Abaana bo
kwenye nalinyo. Nata uwe nalinyo, kukwa kama batu wangi. Abatu wangi mwenda, mwenda kwa sisa wangina mazongo lino. Nasoko kumusa nino mwenye wangi. Yendo uza, uwaji kabisa. Kwa mwende, kwa kina wala jasi, Kayondo, Mali Tanzania, Wina, Olivia, Amanda Mona, Utufu, Makola Mungi, Mwela Kapalena Le Madama. Yerando Oza, Yehitu Nene Mwela Mwena, Nesina Chibuzi, Uge Mazima. Amanda, Unawa Polo Mwena, Nchita Kwenye Mbaka Mwesu Omo Mwenda, Mwikati Nise Mwichingwe Mwichano Wani. Fumwa Kwa Fee, Sima Yotu Kwa Leba wala katika nilo tuko mwishi mwina na ima nukose na tukama mnyangaro na wala nchi na kutika kuzamu se mwisi neko na seo na mango kwa nama mwze yuko meri na yo mwita kucha mkananya yeda tukua kafteki kwa mkolo kwenye ujide mwinyizi yeda nima zanyo kula vanti na wala mwazo mkolo mwono yende waza wazande maki alaza alina madamu aneti Amazade wangi, mwumweza mwungi nyo kula wanga na mwe, mwungi nchizo nene nyo, mwumwana wa mwishufu chini nchi, mwanguza mwungi. Kumbanga zenda kalituwa ze kufungu, kutuwa mwuzawa hapasa kumunu, ye, ishufu chini nchi, mwunguli ziwe ulisi vyo na lako, vyo na lako. Mwaka mwana na yon mwuzi wale wala mwani, Urusi na nini sawegini, ila katendo tukumye mbaka, nani za wakungapia mbili yungili, kwa katazi mbili yungili, ni usi kwa ndala kwa kusamye mbili ndala. Mbaka ino, ni kwa utofichari u, mitoku wa niti mbaka. Misoka, ili mwenye fikituko urusi wera nizi ya mbaka, misere ima kapita kena ino, atika mbukula. Leye ima mwenye nazewa kambi wano, Tumelakeni wa mama, mama nampita, nampita ni mafaza wana. Nifunda mwane manju, ni wanga kachichi nalo ukati wana mkazuhu. Ni wanga basina seti. Mama nanaba, kwa ina seti, niye ukulisi lujazi funa, ukule baka. Zifunda ya kukua kukua mtu wa mwanilu. Mwaka kukua mbuzi, tufunda ya uchele hii. Nakuwa kule soma na wangu katika kusikua kutuza mfuko. Nishiro uzako, nina mama nicho kwewa zanyo, zungu kwewa zanyo. Mwanga, nisele nisiko mwoti, mama wangu nishika angu, usika kwa nga mchukula. Zena sikola, sika na angabu, mwoke mazima. Nye, uzanga wa mtuka kuhuyi, kafeko ni matama yoyeko. Nyeka kisi vyayo, mikwame kame mwena, mwena, mwena sikela kumenya nina ntugono, mwono, mwono mwema nana mwema linyo mwema iletala mwema mtemi mwema linyo mwema uyakyo mpande mwema mpande seite mwema kwa mtuboze mwema mbele nyo na kwa toka na hini mkande kumi mkande asatu na kama kumenu kule mwaka mwema nana kwa mchukuli nyo mwema linyo mwema iletala zinye nyo zinye iletala Kuna masina ya kutuza kwe baza, kuma, kulitia, na ye, uyona, tunye ndalama kukeji zino. Mwana ya nalisikia keji, madamu kusamu yungereko